kazi maarufu kwa visukari. So unapanguza vizuri, kisha panguza sasa unatoa asali bila nyuki wengi. Unakata vizuri bila nyuki wengi. Hiyo ndio kazi ya bibras, unapanguza nyuki vizuri. Kuna smoker. Smoker. Kitambo tulikuwa tunatumia gunia ile ya makonge, inafungwa, inaagishwa, inawaka hivi, watu wanaenda wanatoa asali. Lakini hiyo una reduce koroni yako kwa mzinga, kwa sababu unaua nyuki wengi sana, si ndio? Wakati kuna hiyo kizingo, hiyo nini, hiyo makonge ama hiyo vimetengeneza hiyo moto, hiyo vishinga, unafanya unaua nyuki wengi sana, sababu iko na moto. Na hiyo moto, nyuki tu ukichoma mabawa tu, haiwezi ruka tena. Umemaliza huyo nyuki. Ukichoma, umemaliza huyo nyuki. Ndio maana kuna hii teknolojia yenye iko sasa. Kuna